Tunajua hii serikali iko na project yao. Lakini tunataka kuwaeleza hata huko kutoka 202 kumekuwa na project mingi. Ile project ambayo inamalizia kabisa na ile wa raia wanaamua, hiyo ndio project inaendaga mpaka mwisho. Na hiyo ndio project ya Wakenya. Kwa hivyo serikali iko na yao na sisi wananchi tuko na project yetu. Tuone serikali na raia nani kuamua. Na mimi najua kabisa wa kuamua ni serikali ama ni raia. Ni kuamua ni serikali ama ni sisi. UDA. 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 Tarakea nyone kura siya viri ya Muruto, kura siya viri ya Muruto, kura siya viri ya Muruto.